بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، قولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، بعدكم حميد من يزمك سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمة متوم محمد صلى الله عليه وسلم. إجماع إليوبيتا تلزن غمزة مصيبة موت العلماء، msiba wa kufa wanavyoni. Tukaona jinsi wanavyoni waheshimiwa walivyozungumza, na tukaona kuwa pia ni natija ya kuzidi mambo kuzorota katika dunia tu wakati walipotupiliwa mbali wanavyoni na kudharauliwa wanavyoni. Haya nafikiri sikuyazungumza kwa mfumo wa kisiasa, nilizungumza kwa mfumo wa nusus za Qur'ani na za hadithi na aqwalul ulama. Khutba yetu ya leo nitaianzia kwa aya 44 suratul Mu'minun, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema: thumma arsalna rusulana tatra, kisha tukawatuma wajumbe wetu kwa kufuatana. Kullama jaa ummatan rasuluha, kila umma unapojiliwa na mjumbe wao, kadhabuhu, wanankadhibisha, wanampinga na kumkanusha. Faatbana ba'dahum ba'dha, tukawafuatishia wao adhabu na maangamivu baadhi yao kwa baadhi. Wajaalnahu ahadithan, tukafanya hilo ni mazungumzo ya watu, wanazungumza kuhusu yale aliyofanywa kwa wale walokuwa na madharau na wajumbe. Fabu'dan liqaumin la yu'minun, Mwenyezi Mungu akawaweka mbali kabisa wale watu ambao hawana imani, wasioamini. Aya hii inazungumza kuhusu wajumbe wa Mungu kutumwa kwa watu na watu kuwapinga, Mwenyezi Mungu kufuatisha wengine. Fabaada tayi sijili lilambia au lirusul, baada aile faili ya wajumbe kufungwa kwa kifo cha mjumbe wa mwisho Mtume Muhammad, si sasa maasiliano ya mbingu na ardhi yakakatwa, ikawa hakuna mjumbe wa kuletwa tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ulimi wa Mtume Muhammad, jukumu hili walibandikwa nalo wanavyoni, mtu apende akatae. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada hii faili kuifunga ya manabii, wanavyoni wakawa ndio wenye kubeba jukumu hili, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam: al-ulama warathatul anbiya, wanavyoni ni mawarithi wa manabii. Sasa basi, ni lazima kwa wanavyoni kupatikane kitu kinachoitwa at-tawqiru au at-tabjilu, kupatikane heshima ya hali ya juu. Na heshima hii ya kuheshimiwa wanavyoni kwa nususi
za Qur'ani tukufu, bali nasi zilizosuhi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na nakala chungu mzima za waheshimiwa wanavyoni, bali hatari ya mtu kutokuwa na heshima na wanavyoni, mimi nitawasomea nakala. Ilikuwa ni katika mwenendo wa wema walotutangulia kuwataja wanavyoni kwa wema na katika sifa nzuri na adhikrul hasan. Wema walotutangulia, maswahaba walikuwa na msimamo, na walikuwa wakitahadharisha sana mtu kukosa adabu na kukosa heshima na wanavyoni, bali kutefuta kila mbinu la kumkosea ama mwanachuoni ajue kwamba hapa mimi nimekosewa adabu. Isitoshe, sikia wanavyoni wanasema, na ni katika hukumu za kisheria, ni katika hukumu za kisheria muhimu ya kuwa haifai watu kukaa kuzungumza kwa malengo ya kashfa ya wanavyoni na kufuata aibu zao, au kufanya hilo kuwa ndilo lengo la kutefuta aibu za wanavyoni kisha kuzizungumza katika mabaraza. Sikia vizuri sana. Ibn Asakir asema, inna luhuma al-ulamai masmuma, nyama za wanavyoni ni sumu. Wa sunnata Allahi fi muttaqisihi maaluma, na mwenendo wa Mungu, suna ya Mungu kwa wenye kuvunda heshima wanavyoni yajulikana. Nitawaonyesha maaluma yajulikana vipi. Al-Imamu Ahmad rahmatullahi alayhi asema kwa mfumo huu, luhumu al-ulamai masmuma, nyama za wanavyoni nsumu. Elewa kuwa nyama wanavyoni ni pale unapokaa kusengenya wanavyoni. Kumsengenya yoyote nkula maiti yake, ndivyo sivyo kwa mujibu wa Qur'ani? Je, kumsengenya mwanachuoni mimbabi au la? Sikiliza kisha Imamu Ahmad akasema, man shammaha maridha, mwenye kunusa tu nyama ya mwanachuoni huugua, huwa mgonjwa. Wa man akalaha mata, na mwenye kula nyama ya mwanachuoni anakufa. Kula siku ntinda mwanachuoni, basi ukakacha mipande ya nyama ukawahula hapa, eleweni kusudio nlipi? Kisha akasema tena Imamu Ahmad, man atlaqa lisanahu bisalabi, yoyote mwenye kutoa ulimi wake kwa kumchuna, yani akawa anamchuna mwanachuoni kana vile kuchuna nyama ya mbuzi, kumsema sema, ibtalahu Allahu qabla mautihi bimauti alqalbi, Mwenyezi Mungu mtu huu humuonja kabla ya kufa kwake kwa kufa kwa moyo wake. Moyo wake unakufa. Tuangalie tu wanavyoni kwa wanavyosema. Ibn al-Mubarak kisha akasema hivi, man istakhaffa bil ulamai, yoyote mwenye kufanya madharau kwa wanavyoni, dhahabat akhiratuhu, akhira yake inaenda. Huwa hana cha akhira huyo, kwa sababu mwenye kumuhadithia yeye akhira nani? Wewe hujui story za akhira, alaysa kadhalik? Huwezi kunena lolote la kuhusu akhira. Wajuaje akhira? Akhira wanaojua wanavyoni kwa kuisoma. Na nyinyi mweza kuijua akhira kwa kuwapokea wanavyoni na kuwasikia, tena kwa lile lililoswihi, si kwa propaganda nyingi. Yoyote mwenye kufanya madharau kwa wanavyoni, akhira yake inaenda. Sikiliza nakala sana, tena hususan kwa wanafunzi. Wa man istakhaffa bil umara idhahabat dunyahu, na mwenye kufanya madharau kwa viongozi, basi dunia yake inaenda. Yani lao utafanya madharau kwa viongozi wa nchi, tena hapa mimi nasema ala umumihi, kiongozi wa nchi kinamna yote, akiwa kiongozi wa nchi wa Kiislamu mimbabi au la, lakini kiongozi yoyote ambaye ana madaraka na uwezo wa taifa, ukimfanyia madharau dunia yako inaenda. Unajua hapa kwa lugha fupi, ukimfanyia mchezo kiongozi au president utaangushwa. Ehe, ukisha kuangushwa halas mambo yako. Haya ni maneno ambayo tumeambiwa na wanavyoni wetu wa Kiislamu, lao tutatia akilini. Wa man istakhaffa bil ikhwani, na mwenye kufanya madharau kwa ndugu,
ukawa ni mtu ajimadharau, na ambao madharau siku hizi ndio vyakula vyetu, au sio? Dhahabat muruatuhu, murua yake unaenda. Akatakuwa huna murua wewe. Wewe ni mtu wa madharau, kila mtu anayekupita ana unadharau, unadharau ndugu zako, unadharau marafiki zako, wewe utakuwa si mtu wa murua. Wadharau maraisi utaangushwa. Hamna lolote, hamna kesi yote. Na ikiwa kwa ukafiri, ukafiri mimbabi aula. Ukikosa mahesabu, hata sisi mashekhe, lau tutakosa mahesabu tukaata zile hekima za kina tulizopewa na dini yetu katika kuwapa da'wa maraisi na kuwapa da'wa wanavyo. Ukipotea maboya utalazwa, rafiki yangu. Na itakuwa ulotaka ni nani? Kwa sababu ya kuambali kwako na ufahamu wa Qur'ani. Mafahamu? Sasa na hata nyinyi vijana, wekeni akilini. Tukiwaambia haya kwenye kina cha dini yetu, hatuambii hawa kwamba kwa sisi tuna hofu. Sisi hatuogopi maraisi, hatuogopi chochote, ni mwogopa nani? Tuogopa Mungu. Lakini Mtume sala sallam alivyotuambia kwamba kumpa da'wa raisi kwa mikondo hii hii, aula kwangu mimi kama da'i na kwako mwenye hamasa huwa ni kumfuata Mtume. Tuende kinamna gani? Kwa mujibu wa ramani aliyotupa Mtume kumpa da'wa president. Tukienda kwa vichwa vyetu, sio? Takuwa umeliacha la Mtume. Subhanallah. La Mtume alianguki. Ndivyo sivyo? Ukiata la Mtume manatija? Faliyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Ni Qur'ani yetu tukufu. Ukilifuata la Mtume utaokoka fi dunia wal akhirah. طيب ابن عثيمين رحمة الله عليه يسمى توقير العلماء توقير للشريعة هشما يكو هشمو ونفيوني ني هشما يكو هشمو شريعة سازوكي مونامتو هنا هشما نمونشوني هو هنا هشما نشريعة نايكي وهنا هشما نشريعة ني كتابو شريعة كتابو جاني وانوانا ني قراني تكوف كويفو تقوى هنا هشما نكتابو شمونيزم نكون رواتو كمبالي مباسين كتوليواتو. Imamu, kala al-imamu Abi Hanifa rahmatullahi alayhi. Abu Hanifa asema, fi haki sheikhihi Hamad. Kwa haki ya shekhe lake Hamad. Huyo Abu Hanifa shekhe lake, sikiliza ambavyo aliwa kusema. Na leo akulu lakum sarahatan, wallahi hatuna hishma ya wanavyoni. Tena hakuna walokosa hishma na wanavyoni kana baadhi ya wanafunzi wa akida ya ahlu sunna wal jamaa. Au sivyo jamani? Lazima sisi tunazungumza kuhusu mlango wetu. Watoto vibarobaro ambao akida zao ni akida za sunna hawana hishma na mashekhe, kwa sababu hawakusoma adabu talibil ilm, adabu ya mwenye kutaka elimu. Kisha tarudi hapo, sikia shekhe. Na siku zote tunasema swaraha, kwa kuwa sisi katika kusema kweli hatuna unafiki kwa hapo. Nawaambia hata wanafunzi, au sivyo Sheikh? Nyinyi mumeshindwa na wanafunzi wa tarika. Wanafunzi wa tarika juu ya matari yao, juu ya zefe zao, juu ya zamuni zao, juu ya misondo yao. Lakini mtu kwa Sheikh ataka kumramba miguu. Maana yake ni nini? Ameona ya kwamba namna nitakavyofanya mimi siwezi kunlipa shekhe. Man allamani harfan sirtu lahu abda, mwenye kunifundisha mimi harufu moja niko tayari kuwa mchumwa wake. Shekhe akikosa mipaka kwa mwanafunzi ya kuwa amekuwa excess kwa kuntui, basi akampitishia na mkondo mwingine, hizo ni dhambi zake. Lakini ule mwanafunzi aona ya kwamba mimi sura mfanyalo bado sijanlipa hu shekhe. Au si kupachikana hayo kwa wanafunzi wa sunna? Mwanafunzi wa sunna akisoma hadithi mbili tu tayari yeye ni doktor. Shekhe wake si lolote, tayari ataka kufanya mijadala na shekhe, tayari ataka kunchallenge shekhe kinamna yote. Lazima tuwasage sage kama vile tulivyosaga mashia na watu wa bida. Kwa sababu lengo ni ukweli. Lengo si kuangalia huu ni mlango wetu, basi huu mwanafunzi wa sunna simwambie. Lazima tuwe na adabu. Haya ni maneno yako katika vitabu. Sikilizeni. Imamu Ahmed, Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alayhi asemaje kuhusu shekhe lake Hamad? Ma sallaitu salatan, sikia maneno, ma sallaitu salatan mundhu mata Hamad illa wastaghfartu lahu ma'a walidi. Sikuswali swala hata moja mimi toka afe Hamad ambaye ni shekhe wangu,
isipokuwa namtakia yeye istighfari pamoja na wazazi wangu. Yani kila akiswali hapa kitoa salamu anamfanyia istighfari. Mungu angufirie shekhe lake kisha angufirie na wazazi wake. Adabu ambao sisi tumezikosa licha shekhe hoalo kuzao weza kumkumbuka kwa dua, na ambao twasema walokufa vyakula vyao ni dua. Kweli twakumbuka sisi na wazazi wetu wako mbele za haki, na nuwasomi nno mtu kisha baada kutoa salamu amefanya adhkari zake akamkumbuka mzazi wake akamtakia istighfari, hivi ambavyo sisi twajifanya twajua nno kuliko lolote. Si hapa hapa njiani vijana katika kuwajadili kwao kuhusu itikadi fulani walizozishika, wala si itikadi mbovu, ni kukosa dira tu. Itikadi ya kuleta uhalifa katika dunia ni mbovu. Sisi kuhukumiwa na khalifa mmoja dunia nzima ni uzuri, ni uovu? Ni uzuri au sivyo? Lakini sasa kwenye mbinu, kuzungumza tu mbinu za kwenda kufikia hapo, kidogo kukakoseka kwenye baadhi ya mambo kama anavyokosa kila mmoja kwenye kufika kwenye usawa, ikawa itakuwa maneno. Vijana unajua akishika jambo tena hususa akipacha mambo mawili matatu, yeye ona ndio amemaliza. Mmoja umuuliza kwamba ehe, wasemaje kuhusu wazazi? Tulizungumza kuhusu wazazi na kuhusu taifa la Kiislamu. Wakawa wazazi wake pia wameenda mbele za haki, hata mimi bahero wazazi wangu wawili wako mbele za haki. Ehe, bado hakuna bendera ya Kiislamu hapa na wazazi wetu wameenda mbele za haki. Wallahi alladhi rafa'a samaa bila amada, akasambia kwamba kwa wamekufa kwa makafiri. Wamekufa kwa makafiri wazazi wake. Mimi kwambia basi kiwa wazazi wako ni hivyo, mfatwa yako. Mimi fatwa yangu wazazi wangu hawakufa makafiri hata kama bendera ya Kiislamu haikuja. Kwani hekima nzako, hekima ni za Mungu. Ndio hivi Waislamu watukufu, hatusemi ni siasa. Ukipotea kwenye barabara, ukiongozwa kwenye barabara, hebu nsikilize yule anayekupa ramani ya barabara, kisha aklan wa naklan, una akili yako mbali ya dalili, bali waweza ukapata na nakala kupitia haya anaoyasema Sheikh yaingia akilini. Japo kuwa napingana naye, lakini hii barabara sawa. Ndivyo wanadamu wanavyotakiwa kusema. Haya, takufu. Sasa tuendeni tawqirul ulama. Sija swali swala hata moja toka afi Hamadi isipokuwa namfanyia istighfari pamoja na wazazi wangu. Isitoshi, kwenye kitabu Tartibul Madarik li Abi Sinan al-Asadi rahimahullah, juzu wa pili safha 14, sikiliza namna anavyosema: idha kana talibul ilmi kabla an yata'allama mas'alatan fi ad-dini yata'allamu al-waqi'ata fi an-nasi mata yuflihu. Sikia maneno. Ikiwa mwanafunzi kabla hajasoma masala ya kidini, basi husoma kuchukana wanavyoni na kuchukana watu. Mwanafunzi ho tafaulu lini? Mwasemaje hapo jamu? Mwaona wengi katika wanafunzi wetu kufaulu? Huoni wengi katika wanafunzi wetu kufaulu? Kwa nini? Kwa sababu wana ile kitu kinachoitwa alwaqi'atu ala alulama, dharau na kutukana wanavyoni na kala vya wanavyoni. Katika sairu a'lami nubala safha 159, al-imamu al-hafidh ibnu al-abbas al-hasan ibn sufyan alisema liman athqal alayhi, mwana mmoja alikuwa nzito kwa huyo bwana nilontaja, basi akamwambia hivi: ya hadha qad hamaltuka wa ana ibnu 90 sana. Kikwetu sisi usema nimekuhimili. Wajua kumuhimili nchi nkuntukua mtu. Kikwetu wazazi wetu walichofundisha hicho, tukiwasikia nimemuhimili lakini hatukuliki. Nkweli, Mungu awarehemu wazee wetu. Kuna wanadamu hapa hata ukawahimili namna gani hawatukuliki. Nsawa, Mungu awarehemu wazazi wetu. Sasa sikiza huyu anasema, nimekuhimili nikiwa na miaka 90. Sasa ninalotaka kuambia mwanangu, sikia: fattaqillaha fil mashayikh faruba mastujibat fika da'wa. Nche Mungu kwa mashehe, wewe nche Mungu kwa mashehe, huenda maombi yakajibiwa kwa ajili yako, huenda maombi yao yakajibiwa kwa ajili yako. Kwa maana shekhe aweza kukuapiza na ukafikiwa na maapizo yake haya yako. Hasan al-Basri kwa haya akasema haya:
ad-dunya kulluha dhalma, dunia yote ngiza, illa majalis al-ilmi, isipokuwa vikao vya elimu. Ukiona pahala hakuna vikao vya elimu, pia huwa hapo pahala ngiza. Nitakupa mfano mmoja. Hii misikiti pia ina risala. Risala ya misikiti si kuswaliwa wacho kutoka kufungwa milango. Wala usielewe mbaya kwamba kwa huyu funge ni milango, sababu mkiata milango wazi saa zitaenda kuuzwa watu wale unga na miraa. Mkiata milango wazi hivyo mtazikosa kwa milima. Fungeni milango. Lakini silo lengo la misikiti kufungwa milango. Hii misikiti yataka saa zote mchua msikiti ndiko kwake hapo. Popote akipataka apapache. Lakini si wakati huu. Alisi kadhalik. Wakati huu wanavetu waweza saa kikosa. Aweza hata kuweka nlima wa miswahafu. Akapanda juu ya miswahafu akaipate ile saa tu. Kwa sababu ni Uislamu jina tu. Lakini vitendo mvu ukafiri tu. Hasan al-Basri asema dunia yote ni giza isipokuwa vikao vya kielimu. Ukiona msikiti baada ya swala, hata kama baada ya swala ya maghrib ndio kidogo hapo, huwa msikiti wazi mpaka isha, basi pana vikao vya kielimu, jua msikiti huo uko hai. Lakini ukiona kwamba kwa msikiti umeswaliwa, kila mmoja ameshikandia ameenda zake, msikiti huo maiti na msikiti unataka risala. Akasema tena, innama nasu bishuyukhihim, watu siku zote kwa mashekhe yao. Fa idha dhahaba shuyukhu, mashekhe wakishakenda wa kuenda, fa ma'manil aishu, pamoja na nani maisha? Wewe ukitatizika humwendei levi mwendo wala muhuni mwendo. Wewe ukitatizika honda kwa shekhe, alaysa kadhalik, upende ukatae shekhe, sawa. Lakini kama nilivyosema, shekhe aloshikamana na Mungu, shekhe mwenye heshima na Mungu wake, shekhe mwenye kukiheshimu kitabu chake. Si shekhe vile nilivyoambia watu kidogo juma iliyopita, nasema amelenga fulani, na warudia tena, unajua ndio ndio tawarudia tena ili muelewe. Shekhe si kwa picture ya kwamba mimi ni chua sunna. Siliwaambia hivyo, ile ni mfano tu nilipiga, sikwenda kwa maudhui ya kina, na kitaka iko siku nitaeleza maudhui kwa kina. Sisi hapa kwenye msikiti wetu kwa nidhamu za hotuba zangu kama khatibu wa hapa, sio, sikuweka kwamba kuwa hapa kuna maudhui fulani hafai kuzungumzwa kwa sababu ya watu fulani, no, au sio jamaa? Hapa sikuweka kanuni hizo. Kanuni zilizokoza hapa, hii ni mimbari na umwakilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo lolote ambalo la munkar, hata kama linakuhusu, nasema siwiki iliyopita, sema usitoe shape ya suna kwa ndevu na vikanzo vya hapa kisha ukao wewe pengine ni mtu la wat, ni mtu mchafu wa liwatu wa kuharibu vijana. Si nilisema hivyo? Hiyo ilikuwa ni mfano tu. Sasa kama uliutia ukaupeleka popote is okay. Lakini iko siku pia nitazungumza maudhui ya uliwatwi, au sivyo? Kwa sababu tumeona uliwatwi umekuwa na defense kubwa sana. Jambo likipata akipatikana liwatu amefanya shekhe, kutakuwa na line hapa ya kumpa ngome. Wallahi ladhi, naweza kuwapa kitarehe, lakini wacha si mada yake, itakuja hiyo mada. Tarehe ya watu walofanya uliwatwi na wakapata vizuizi, wengine wakarushwa kwa machikichi makubwa makubwa kwa ndege, lizimwezimwe tu, na watoto tayari wameharibiwa haribia. Ntalivuruga hilo, kuanguke mawe kutoka mbinguni amba kusianguke misikiti ifunguliwe ama ifungwe, Bakarani inemeke ama ifilisike. Rajua madunia bishuyuhi, dunia kwa mashekhe zao. Fa idha dhahaba shuyuhu, mashekhe wakienda, fama amani laish, maisha tena pamoja na nani? Hamuvoni namna murenge wao? Kuna bashu warengewa shekhe. Kwa nini? Kwa sababu hawana heshima na mashekhe. Na walipoamua watakuteua mashekhe, walipeleka mkono usiku wa giza na huku kufunga machicha ya kuni, wakamfunga na noka. Wakaona kikuni cha kuwaka. Kumbe si kikuni, nyoka nsumu warengewa. Namalizia hotuba yangu. Mambo yako tamtam, hamna wasiwasi. Tuko hai japo kuwa hupepa pepa, lakini hakuna wasiwasi. Bado niko fit. Paka siku nitakapoanguka kwenye mimbar.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hivi, sikilizeni. Hadithi iko kwa Abu Daud. Al-Albani kaisahihisha hiyo hadithi, asema hivi. Naha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an sabbiddiki. Kakataza mtume kumtukana jogoo. Faqala mtume akasema, la tasubbuddika, msimtukane jogoo, fa innahu yuqidhu lis-salati, jogoo huamsha watu kwa swala. Msimtukane nani? Sikiliza talkhisi sasa, enda. Hadithi rakam 5101. Wanavyoni katika taaliki wasema, fa kaifa bisabbi warathatil anbiya, vipi kwa kutukana warithi wa manabii, adda'ina ila Allahi, wenye kulingania kwa Mungu azza wa jalla, au wa afdhalil khalqi ba'da ar-rusuli wal anbiya, na wabora wa viumbe baada ya mitume na manabii. Qala ta'ala, sema Mungu aliyetukuka, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, nani nzuri wa maneno kumshinda alolingania watu katika njia ya Mwenyezi Mungu, wa amila salihan, akafanya na amali nzuri, wa qala innani minal muslimin. Hufai kuntukana jogoo huamsha watu kwa swala kwa kukuiku tu. Vipi kuntukana shekha ambaye amekuanzisha alifu mpaka akakumalizia subulu salam? Hufai kuwa pilo kenda kwa komba kwenye maya kinyunguru. Lakini hachuva pithi mutakufa kina mwehu. Tunaambia Mungu awaongoze. Au sivyo? Mungu awaongoze. Kisa cha mwisho kinasema, Al-Qadhi Al-Faqihu Shafi'i Muhammad ibn Abdullah Zubaydi alizaliwa mwaka wa 710. Huu bwana, namalizia, Sharah At-Tanbih, alikifanyia sherehe kitabu cha At-Tanbih fi 24 mujallada kwa volume 24. Imagine, alikisherehesha kitabu cha At-Tanbih kwa volume 24. Darasa alisoma, wa afta, na akawa mufti, akatoa fatwa, wa kathurat tulabuhu, wanafunzi wake wakawa wengi sana, bibiladi Yemen, katika miji ya Yemen. Washtahara dhikruhu, huu bwana utajo wake ulikuwa alijulikana, wa ba'uda saitu au sautu, na sauti yake ikawa yasikika mbali. Huko shekhe sampulio sikila maneno. Ha? Asema Aljamalul Misri, mwanachuoni wa Aljamalul Misri asema, annahu shahadahu inda wafatihi, alimshuhudia huyu bwana kwenye kifo chake katika sakaratul maut, wakadindala alisanuhu, na ulimi wake unatoa miale ya moto. Mafumu? Ulimi wake unatoa moto. Waswadda, na akawa ameiva weusi kweli kweli. Ni huyo leo nitaja. Fakanu ya rauna, Jamalul Misri na mashekhe wengine wakawa wanaona, anadhalika, kwamba hili tulilolishuhudia kwa huyu bwana, bisababi kathrati waqiatihi, ni kwa wingi, ni kwa sababu ya wingi wa kumtukana kwake na kumkashifu kwake Sheikh Muhyiddin al-Imam Nawawi rahmatullahi alayhi. Sasa kwa kuwa na elimu yake yote, yeye kazi kumkashifu huyu, basi katika sakaratul maut, ina maana huyu Sheikh hakufurahi naye, na mujalladati yake yote na kutajika kwake yote, ikatoa hiyo sura katika kifo chake kwenye Ad-Durrul Kamina 160 volume 4. Leo atoke mwanachuoni ametoka Madina, aweke darasa kwenye msikiti, apache na watu waunge laini wasikize, yeye au kuna mangapi katika dini afao watu kujua? Jamani, hili mumbahari, kuna mambo ambao wanavyoona wasema, ikiwa wewe umehifadhi kitu, ghaba anka ashya, kumeghibu kwako mengi kuliko uliyohifadhi. Achumpache mwanachuoni amekaa ameweka darasa, na huku ameshika shekhe fulani humkashifu tu, na watu wakiusikiliza. Hebu kikiweka darasa wewe humkashifu shekhe, Sheikh Yusuf al-Qardawi kadha, Sheikh Hassan al-Banna ni kadha, fulani ni kadha, ile faida itakopatikana kwa wale wasikilizaji. Kisha hawa wasikilizaji kwa livake, kuna mambo tamu helhulu
kwenye Qur'ani yakiwekwa na mwanachuoni, wewe mwenyewe hutaki kuondoka, unataka wewe unakula tu. Wewe kadarasa Sheikh Fulani, hawa wale watu mimi naosema walovundikiwa na madina zao. Madina mpahala pa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alosema ulama warathatul anbiya. Uende ukamalize miaka, ukija wewe usahau wirathi aliotoa Mtume na watoka Madina jamii ya Islamia, ukija huko wewe kadarasa kutukana na wanavyoni. Rudi nyuma. Lasi hivyo tutakuona, si uko ukota makaratasi na vitupa na serikali ataka kupiga marufuku tupaza maji pia. Tukipata kama nyinyi mtaziokota kwa wingi sana kwa sababu ala na wanavyoni. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير الخلق أجمعين. كونوا عباد الله إخوانا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واعلموا أن الله ينادي عباده المؤمنين فيقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ويقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ويقول مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم نكمبوشا بعد المغرب يوم بيلي دراسة كما كوايدا إن شاء الله نموضوعي هيا نهندليا كما كوايدا إلي تتبو كويتو توينا باوا كتبو كواتو سوابو